Karibu tuingie uwanjani. Monica Chirchir alipata ushindi katika mbio za kina dada za mita 10,000 zilizoandaliwa katika uwanja wa Narok na shirikisho la riadha humu nchini katika awamu ya tatu ya mbio hizo. Chirchir alimaliza mbio hizo kwa muda wa dakika 33 na sekunde 15 huku mpinzani wake mkuu Gladys Koech akimaliza katika nafasi ya pili kwa muda wa dakika 33 na sekunde 28. Hapakuwa na upinzani mkali katika mbio za mita 400 kwa za kuruka viunzi huku Vanes Kerubo akinyakua ushindi kwa muda wa dakika 1 na sekunde 7 huku Caroline Waiganjo akimaliza katika nafasi ya pili naye Jeroit Kadogo akimaliza watatu.